anakwenda kwa jina la Winfrida Zabron. Ni moja kati ya mastaa ambao wameonyesha uwezo mkubwa sana ndani ya hii miaka mitatu au minne, akisaidia vizuri zaidi timu yake ya JKT Stars. Ni point guard lakini at the same time ni shooting guard. Yuko vizuri pamoja kuwa na kutokuwa na height kubwa, lakini bado effect yake unaiona katika kuhandle mpira na kuifanya timu iweze kucheza na kutulia kabisa katika game, especially michezo migumu. Mwaka juzi, mwaka 2018, timu ya JKT ilipoenda kwenye mashindano ya Zambia International Basketball Tournament. Winfrida Zabron alifanikiwa kuwa mmoja kati ya All-Stars wa mashindano yote, yani wale best 5 players. Winfrida Zabron aliibuka mmoja kati ya the best point guard katika yale mashindano, kwa sababu alitoka na assist nyingi sana. Lakini mbali na hapo, Winfrida aliweza kuisaidia pia timu ya JKT kuchukua ubingwa wa RBA mwaka ule, mwaka 2018. Vivyo hivyo ameweza kuisaidia pia timu ya vijana Queens mwaka jana kuweza kupata kufika finali ya mashindano ya National Basketball League. Ukiachia mbali hapo, Winfrida pia aliisaidia timu ya vijana Queens kupata ubingwa mwaka 2016 kwenye ligi ya RBA Dar es Salaam. Winfrida ameonyesha uwezo mkubwa sana na moja kati ya wachezaji ambao ni tegemezi katika timu aliyopo, kwa sababu ana uwezo wa kuposesi mpira na kuifanya timu ikatulia na kukaa katika mstari. Mbali na hapo, kwenye defense pia ni moja kati ya wachezaji wazuri sana. Ulikuwa nami Eli, siku ya leo tunaona na wewe tena next show.